hii vile vile imeleta hali ya taharuku katika taifa letu. Nataka hii maneno iangaliwe. Tatu ni mambo hii ya kufuta watu kwa kazi. Wafanyikazi wa umma wengi wanafutwa kazi. Wanafutwa kazi bila makosa yoyote. Sio sababu walikuwa wanafanya kazi kwa serikali ambayo imetoka. Sasa hakuna kitu ambacho inaitwa security of employment. Katika nchi mingi zaidi kama Uingereza kuna kitu inaitwa Her Majesty's Loyal Civil Service. No, His Majesty now. Civil Service. Serikali inakuja na endenda. Leo ni conservative, kesho ni labor, conservative na labor, lakini watumishi wa umma hawafuti kazi. Wako permanent and pensionable. Manake, hiyo ndio kazi ambayo yeye aliamua kufanya, akitoka kwa shule, ameingia katika hiyo kazi, na atafanya ili apate pension. So mtu ameshafanya kazi kwa serikali kwa miaka 20, anafutwa kazi kiholela bila makosa. Pale amefika hakuna kampuni ambayo inaweza kumwajiri yeye ampatie hiyo pension. Anawekwa tu kwa barabara ati kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi kwa serikali iliyopita. Hiyo si haki, si sawa. Zingine anafutwa kwa sababu yeye ni kabila mbaya. Kabila yake haitakikani katika hiyo kazi. Unasikia yule ambaye ni namba mbili, sasa sikuita yeye naibu wa rais. Anakwenda pale anatoa kinywa chake anapiga kini, anabweka. Anabweka. Anasema atio Kenya ni kampuni. Kampuni. Na watu wako hapa na hisa. Kuna wale ambao wako na hisa ya juu mingi zaidi, kuna watu ambao wako na kiza hapa kadri. Wengine hawana. Na kazi yangu pale ni kuangalia wewe ni nani, wewe una hisa ngapi? Uko hapa mbele, kama wewe una kisa na kutoa wewe na kurudisha wewe nyuma huko, na chukua yule ambaye ana hisa mingi na leta hapa mbele. Hiyo ndio kazi yangu. Na inafanyika. Watu wanafutwa kazi kama umbwa katika taifa hili. Kila siku kanasoma Kenya gazeti, kila wiki imejaa na watu ambao wameajiriwa mpya, madirectors, machairmen, presidents, chief executives. Na utaona kabila moja hapa ndio mpaka wao huku ndani, mpaka wao huku ndani. Kabila zingine hakuko huko pale. Mnasema sababu yeye mko na share sasa mlipiga kura pande ile. Wale ambao wakupiga kura si wanatoa ushuru. Wanatoa ushuru. Kwa hivyo hii vile vile ni maneno ambayo tunasema tutalaani. Na hao viongozi wao wameleta hiyo maneno. Ingine ameongea juu ya mambo ya tumgojea mambo ya ati Kenya ni nchi ya Kristo. Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mwanglikana.